Sata. Sante sana Jacqueline. Uko wapi sasa hivi? Manake nilitaka uje hapa studio lakini haukuweza. Niko likizo kidogo. Sante sana Jacqueline. Sasa wewe mwenyewe labda uanze kwa kutueleza kwamba wewe cheo chako ni kipi pale katika taasisi ya KICD? Mimi ni naibu mkurugenzi katika idara ya taasisi ya kuunda mitaala ya elimu. Aha. Na ninavyofahamu ni kwamba umehusika moja kwa moja katika mchakato huu wa kubadilisha mtaala. Maana sasa hivi tunaambiwa kwamba mfumo wa elimu wa 8-4-4 utaondolewa na baadaye tutapata mfumo mwingine ambao unasisitiza zaidi masomo ya kutambua namna ambavyo mtoto anayo talanta fulani. Je, hebu tuelezee kwamba mmefikia wapi na mipangilio yenu? Kwa hivi sasa tumeanza mpangilio wa masomo. Naam. Kwa sababu tulikuwa tumezunguka Kenya nzima hapo mbeleni mwaka huu tukiuliza Wakenya watuelezee ni kipi ambacho wangependa tugeuze katika masomo ambayo tunawapa wanafunzi siku hizi. Kulingana na yale ambayo walituelezea, ndio sasa tumeanza mpangilio wa masomo tukianzia watoto wachanga wale wa miaka 4 hadi mtoto ambaye atakuwa miaka 18. Na hivi ni kwa sababu kulingana na katiba yetu watoto ni lazima wapewe compulsory basic education. Ndio. Na basic education ina chukua watoto ambao ni kuanzia miaka 4 hadi miaka 18. Katika mpangilio wa masomo ndivyo tunataka kusisitiza masomo ya ufundi kwa sababu ya kwanza Wakenya wengi hawaoni kama masomo haya ni muhimu. Naam. Lakini sisi tunaona kwamba ikiwa tutafikia yale tunatarajia katika Kenya Vision 2030, ndio ni lazima tusisitize masomo ya ufundi pia. Naam. Ndio. Na kwa hivyo unakiri kwamba sasa hivi mchakato huo unazungumzia haswa namna ya kuongeza nguvu zaidi katika masomo ya ufundi? Ndio. Hiyo curriculum inashughulika hiyo? Ndio inashughulikia hivyo kwa hivi sasa kwa sababu tunaangazia kwamba tukianza na watoto wakiwa primary education. Naam. Wataweza kusoma mambo kama agriculture ingawa haitakuwa jinsi ambavyo watu wazima wataifanya. Lakini kuna masomo ambayo tunatarajia tutawaanzisha. Naam. Wakielekea middle school ambapo ni watoto wa miaka 13 hadi 15. Hapo pia tutakuwa tunasisitiza vocational and technical education. Watakuwa na masomo ya home science na agriculture na business studies na art and design. Kwa sababu tunataka kila mtoto aweze kujitambulisha kipawa chake. Aha. Na tukiweza kuwasaidia kutambua vipawa vyao, sasa wakielekea senior school ambayo itakuwa ya watoto miaka 16 hadi 18. Naam. Tutaweza kuwaelekeza kulingana na vipawa vyao. Wale ambao watataka kufanya masomo ya general education ambayo yatazingatia arts na sciences watafanya. Huo utakuwa ni mrengo mmoja. Naam. Kuna wale ambao wana vipawa wako na talanta kwa game ama music ama tarakasi. Wao pia tungependa tuwaelekeze kwa mrengo huo. Ndiyo. Na mrengo wa tatu utakuwa wa technical and vocational education. Aha. Ambapo pia wataelekea upande huo kwa sababu kwa hivi sasa tayari tuko na vyuo vikuu vya ufundi. Naam. Kwa hivyo tungependa kuhimiza Wakenya waelewe kwamba si lazima upate shahada ya degree. Lakini nafikiria
tukianzisha mfumo huu ambao watoto watapewa nafasi pia waweze kuelekeza vipawa vyao kwa technical na vocational education. Ndio. Pia inafikiria itabidi technical university pia wazingatie shahada za juu. Ndio. Zaidi ya higher diploma. Aha. Ambayo nafikiria kwa sasa ndio wanafikisha kwa wingi. Kwa hivyo tunaona ikiwa hivyo basi tutakuwa tumewapanulia wanafunzi nafasi nyingi. Na pia sasa tunajipanga jinsi ambavyo tutaweza kufanya kama campaign. Ndio. Ama advocacy. Kuelekeza wazazi na communities waanze kuzingatia umuhimu wa mafunzo ya ufundi. Ndio. Kwa sababu ni lazima tuwe na wafundi. Ndio. Tusipokuwa na mafundi nafikiria kazi nyingi itaharibika. Naam. Ndio. Na alafu labda la mwisho ni kuhusu mkutano wenu ambao mliufanya kule Naivasha ambapo wadau wote walikusanyika pamoja kwa ajili ya kupiga msasa mambo haya ya mtaala huu. Hebu tuelezee kwamba mlifikia nini na yapi ambayo yalizungumziwa na kina nani walikuwa pale? Tuna committee ambayo iliundwa na Ministry of Education. Naam. Ikiwa mwenyekiti wetu ni cabinet secretary. Aha. Dr. Matiang'i. Ndio. Na hii ni committee ambayo imejumuisha wadau wengi. Ndio. Kwa sababu wakati tulipoanza kupanga mambo ya curriculum reform, tuliweza kujadiliana na wadau kadhaa. Ndio. Kwa mfano civil society. Professional bodies za kama heads associations za primary na secondary. Na pia zile za teachers training colleges. Ndio. Tumejadiliana pia na deans wa education wa universities. Kwa sababu tulikuwa tunataka wakati tukianza, ndio, tuweze kuelezea kila mtu ni vipi tunavyofikiria. Na tunapofanya mpangilio wetu pia tunarudi kujadiliana nao. Diposa tujue kwamba mwelekeo ule tumeuchukua utakuwa wa manufaa. Na sasa kule Naivasha tulikuwa tunajadiliana juu ya masomo ambayo nimeeleza. Aha. Kwa sababu tulipangilia kama sisi professionals wa KICD. Naam. Kisha tukishapangilia hivyo tunaenda kwa wadau tuwaulize kama tunaelekeza vizuri. Naam. Tukiweza kukubaliana nao watatuambia ni yapi wangependa tugeuze. Ndio. Na kulingana na hayo tunaendelea na mpangilio wetu. Asante sana Jacqueline kwa mchango wako na kwa maoni yako ambayo umefafanua vizuri kabisa kuhusu mchakato huo wa kuleta mtaala mpya hapa nchini Kenya, na tunakuombea ufanisi mzuri tu katika mchakato huo kwa sababu Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu, wanataka kujua kwamba je, elimu inayokuja ama mfumo unaokuja mpya utakuwa mfumo wa aina gani. Na nina imani kwamba hivi karibuni tutatembelea hapa ofisini hapa studioni ili tujadiliane matemo hili matatu. Asante sana Frank. Utakuja? Nitakuja mkinialika. Asante, karibu sana. Asante. Naam, huyo ni naibu mkurugenzi katika taasisi ya kuunda mtaala nchini, Jacqueline Okoth. Na amefafanua mambo mengi tu. Na ukiwa mshikadau katika masuala ya elimu, nafikiri una imani kwamba sasa hivi tunaelekea katika the right direction. Mkondo tunaochukua kama taifa ni muhimu na ni mzuri. Tunakoelekea ndiko mataifa mengine yalielekea miaka iliyopita. Kadirio langu ni kwamba tuko nyuma miaka kumi. Ilifaa tuwe tunakoelekea sasa miaka kumi ama mwongo mmoja uliopita. Lakini changamoto ambayo niko nayo na tumekuwa nayo kama taifa la Kenya kwa muda ni kwamba huwa tunatoa mipango mizuri. Tunajulikana kwenye kanda hii kama wale watu ambao hufanya utafiti ulio dhabiti. Mambo haya tunayazungumzia kwa upana na urefu. Lakini ikifika wakati wa kuwekeza kwenye mipango hii, hapo huwa tunazembea. Ninavyozungumza hivi nikitumia takwimu za mwaka 2012, tuko na ukosefu wa injinia mafundi wa stima takriban
1,100 nchini Kenya. Artisans 2012 tulikuwa tuko na deficit ya over 40,000 artisans. Ni kwamba tuna nia lakini hatuwekezi vya kutosha. Na ninavyosema hivi nikirejelea bajeti ya mwaka huu kwenye vyuo anuwai, Wizara ya Elimu ilikuwa imepangia kuajiri walimu 841. Wamepunguzwa hadi walimu 500. Mwaka uliopita, mwaka 2015-16, hawakuajiri mwalimu yeyote. Wakati tunaposema haya yote, waziri anaendelea kuzingatia na kusisitiza kwenye kila mkutano wake ya kwamba we are investing in STEM. Sasa hii STEM tuna invest wapi? Kama walimu ambao yafaa wafunze hawa wanafunzi hawapo, vyuo kule kwenye county na kwenye maeneo bunge vimejengwa lakini hakuna walimu. Hakuna walimu. Ukiangalia wale walimu ambao wanatumwa kwenye hivi vyuo hawana ujuzi wa kwenda kufunza. Profesa hapa atakwambia vyuo vikuu vya Kenya kulikuwa na special degree, kulikuwa na technical education. Ndiyo. That was being offered as a degree. It died nearly 10 years ago. I think when I was leaving Moi, we had the last batch of graduates for education technology. Now, sasa hivi tunajenga vyuo. Wakufunzi hivyo vyuo watatoka wapi? Ndiyo, naona tumeanza safari, lakini hatuja fikiria jinsi ya hatua ipi itangulie ipi. Ni mguu wa kushoto utakwenda mbele ama wa kulia? Profesa, una mchango gani kuhusu hili? Ni jambo la kuangaziwa. Naam. Hiyo ni kweli kabisa. Kuna kitu kimoja ambacho hatujaangazia zaidi. Naam. Kuwa mhandisi au engineer kwa kimombo, kuna daraja fulani. Kuna daraja, kuna jamani sio, kuna artisan. Wana level yao. Ukitoka artisans, watu wa kazi ya mikono kwa mara nyingi, wana kuna mjengo, au wanafanya kwenye garage, au watu wa mkono. Ukipita hapo kuna wale wanaoitwa technician tena kwa kimombo. Okay? Basi ni daraja la pili. La tatu, kabla hujaendelea profesa, tuko na mtazamaji wetu Alice Nafula kutoka Pokot Mashariki. Hujambo Alice? Hujambo. Karibu sana kwenye dau la elimu, mchango wako. Nilikuwa nashukuru sana kwa serikali kukumbuka chuo cha ufundi. Naam. Nimetazama sisi nikaona nikafurahia sana. Mimi ni fundi. Nilisoma mwaka wa 2004. Na nimefurahia sana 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 na serikali ya kwamba. Naam. Kwa karibu sana mimi niko East Pokot. Naam. Chuo cha ufundi cha East Pokot ni Ndinyangu. Imejengwa lakini hakuna wanafunzi. Hapo East Pokot kuna chuo cha ufundi? Iko chuo cha ufundi Ndinyangu Polytechnic. Na kinafundisha mafunzo kama yapi? Inafunza seremala. Nini, tailoring. Sote wanafunza mechanic kila, lakini sasa hivi wanafunzi hawako. Kwa hivyo bado sijakupata vizuri. Yaani chuo kipo lakini wa kusoma hawapo. Hawapo. Sasa ndio nilikuwa nasema serikali imefanya jambo la maana. Kukumbuka chuo cha ufundi. Na ninapongeza sana serikali na nasema waendelee kujaribu kufunza vijana ambao watafaulu masomo. Ambao wamemaliza class 8, kuna wenye wamemaliza form 4 wamefeli mtihani. Waingie katika chuo cha ufundi ili mtu aweze kuendeleza maisha yake. Alice, wewe umesema wewe ni fundi? Mimi ni fundi. Fundi wa tailoring, dress making. Tailoring? Yeah. Oh, wewe ni mshonaji? Mimi ni mshonaji. Kwa hivyo wewe unawarembesha wanakijiji pale na vitenge kadhaa, fulana, nini, mambo kama hayo? Sana. Hebu tuelezee kwamba ulijifunza wapi?
nilijifunza kulikuwa na nini Wamalwa Foundation Kitale, mimi natoka Kitale. Malava Kitale, Ya nilijifunza kwa hiyo polytechnic. But kile nilikuja huku nikafanya mtihani kwa Ndinyang Polytechnic. Grade 2. Na bado nimeendelea, lakini wakati yenye nimewatch nikaona kufunza. Nimefurahia sana nikasema acha nichangie. Na sasa hivi Lalis kabla hujaenda. Nina imani kwamba unafurahia maisha yako yanavyoendelea, unajimudu vizuri na ufundi wako. Hebu tuelezee ulivyo unajimudu maishani. Maisha yangu si mbaya, maisha yangu ni mzuri, ninajitegemea. Ndio. Nina karibu nafunza watoto wangu kwa kupitia tu ufundi. Bas. Asante sana dada Alice kwa mchango wako, maana umetupa moyo sana kwamba penye nia pana njia. Kwa hivyo Nikwasi ya maliza. Nasema hivi. Unaona hasa ngazi tofauti. Sasa unaposema kwamba tuna walimu kiasi, walimu namba fulani, hatuna walimu hao. Tunataka kutuajiri, hatukuajiri. Sasa haileti maana sana. Sababu hivi ni kwamba usemi hao walimu wanatakiwa kiwango gani ambako wako wana hatutoshelezi hasa. La kwanza. La pili, kazi ya elimu si kwamba mtu yeyote anaweza kuwa mwalimu. Unaweza kuwa kweli una ujuzi. Je, unapenda kazi ya walimu kweli? Unaweza kuwa mwalimu mzuri wa kufundisha watu? Hilo swali lingine. Na la tatu la mwisho kuangalia kutazamia sana ni kwamba walimu hawataajiriwa, walimu wataendelezwa. They need to be developed. Hivi ni kwamba lazima kuwa na sera ya kuendeleza walimu, kama tulipokuwa na Kenya Technical Training Institute for example. Sasa hizo institutes au zile nani vyo kama hivyo vitafundisha walimu ambao wanaweza kufundisha mambo ya ufundi na teknolojia katika specialization zao. Kwa hiyo lazima swali la kwanza. Si kazi rahisi. Sikusema unaweza kusema mtu, kesho naweka mtu darasani miaka mitatu nina walimu alfu ngapi mianga. Haikuwa hivyo. Ni kazi ambayo inaweza takiwa imeanza, ni kazi ambayo inatakiwa kuweka rasilimali ya kutosha. Basi baada ya miaka sasa wanatoka wanaanza kwenda kufundisha. Asante. Nafikiri tunaendelea vizuri na mdahalo huu, na ningependa tu tunapoelekea ukingoni basi utoe mchango wako kuhusu kwa ujumla namna ambavyo ungependa mambo yaendeshwe kuhusu swala hili zima, alafu tutaenda kwako, alafu tutaelekea kumalizia. Nikizungumzia sana sana watu ambao wana mahitaji maalum, nahisi elimu ya ufundi, sababu wengi wao ambao hawajaweza kujiendeleza sana kimasomo, hii masomo ya yenye iko kwa system, tuseme kwenda kwenye university kukua professor ama engineer, lakini wanaweza sana mambo ya ufundi, mikono, kuchora, usanii, hivyo vitu vyote itiliwe manani sana, sababu itawasaidia pia wao ambao hawana uwezo wa kufikia hizo ngazi pia kujipa ajira. Kwa hivyo masomo ya ufundi kwangu mimi ni muhimu sana, yakiongezewa pia ujasiriamali na uvumbuzi. Innovation, that is. Ndio. Tunapoendelea na swala la uvumbuzi, ametaja jambo muhimu sana, na ningependa labda utoe mchango wako kuhusu uvumbuzi, kwamba vyo hivi vinatusaidia vipi na mambo ya uvumbuzi, ama ni kuwa tu wewe ni fundi tu bora fundi, ama lazima uwe na uvumbuzi fulani ndipo uwe fundi ambaye ni mama? Uvumbuzi ni muhimu, lakini sio kila mwanafunzi anayekwenda chuo kikuu ama chuo anuwai atavumbua chochote. Wengi, na profesa hapa atakuambia, wengi wanaangalia kile kilichovumbuliwa na wanaona jinsi ya kukifanya kiwe kizuri zaidi ama kitumike kwa njia nyingine ambayo hata yule aliyevumbua hakudhania hivyo. Na hivi vyo vikifanya kazi na vifanye kazi vizuri, vitatusaidia kutatua shida pale mashinani. Kwa sababu tukiwa na chuo anuwai kwenye eneo bunge na
watu wanajifunza pale kilimo wa uhakikisho huko kwamba kutakuwa na wajuzi wa kilimo pale, hilo eneo bunge halitakosa chakula. Kukiwa na wale wanaojifunza ufundi mechanics kidogo, basi kutakuwa na karakana za kutengeneza magari, pikipiki hapa na pale. Hiyo jamii haitateseka. Lilo la muhimu alivyosema naibu wa mkurugenzi wa KICD ni kwamba tuanze kuhamasisha wa Kenya ya kwamba yule mtu anayeingia chuo cha ufundi sio aliyeshindwa kwenda chuo kikuu. Ni dhana potofu hiyo. Kuna mtu ambaye anaamua mwenyewe, nataka kuwa fundi na ninachukua mrengo huu. Isiwe inaonekana yule aliyekwenda kuwa fundi ama kufanya kazi ya mkono ana upungufu fulani ndio sababu hakuenda chuo kikuu. Kwa sababu tumeona maprofesa wengi ambao walianza na stashahada, akapata shahada, akaenda juu. Upungufu huwa una wakati mwingine unatokana na hali yako. Umeamka kwenda mtihani, wewe ni mgonjwa. Sasa usipopita kwenda chuo kikuu haimaanishi una upungufu wote. Wakati wa mtihani ulikuwa na msiba nyumbani. Wakati wa mtihani ulikosa chakula cha jioni. Ukaamka kwenda pale uko hafifu, haukupita mtihani, haimaanishi una upungufu. Na unapokwenda chuo anuwai unajifunza kuwa fundi, alivyosema profesa, hiyo ni daraja yako ya kwanza. Unaweza kujiendeleza na ukawa profesa baadaye. Sasa ni muhimu wa Kenya watilie maanani, na alivyosema mwenzangu hapa Jen, ni kwamba pia mwanafunzi anapomaliza darasa la nane asipokwenda shule ya upili anakwenda wapi? Anakwenda. Ijulikane, iwe rasmi, isiwe ni jukumu la mzazi kwanza kuhangaika. Wakati huu Joint Admission Board ilipotolewa, jopo lingine lilitengenezwa ambalo hata Wakenya hawalijui. Kuna kitu kinaitwa Kenya Universities and College Placement Service. A mouthful. Watu hawajui. Na lilipoanza kazi, kuna kesi zaidi ya tatu mahakamani. Ndiyo. Kenya Medical Training College imekataa, haiwezi pewa wanafunzi na hilo jopo, yenyewe itachukua wanafunzi wake. Sasa kuna unahitaji mwelekeo zaidi. Kuna umuhimu wa kuwaita hapa siku moja katika dau la elimu hawa Kenya Placement, umesemaje? Kenya Universities and College Placement Service. Lazima waje hapa waeleze watu kazi yao ni ipi. Mwelekezi wangu, kama unanipata, ningependa basi tuende katika sehemu ya Elimika. Kuna mambo ambayo watu napata tu mpasho fulani kuhusu Elimika, ndapo umeipata, basi ningependa tuweke katika runinga ili watazamaji pia wapate angalau nasaha kidogo kutoka katika. Naam. Wanae katika kipindi hiki basi huwa ni masuala ya elimu, ndipo basi katika sehemu ya Elimika tunasema kwamba kuwa au kutokuwa kumo mikononi mwa Mungu, mtu ni kujitahidi. Kuwa au kutokuwa kumo mikononi mwa Mungu, mtu ni kujitahidi. Kwa hivyo wewe kijana ukiwa hapo nje unasema kwamba ungependa kuwa mtu aina fulani, basi mambo haya yote yako mikononi mwa Mungu. Mungu atakupa mwelekeo na uwe mtu ambaye unatafuta. Usikae tu, usiketi na kuanza kuwafuatafuta wanasiasa kule nje ukirukaruka hapa na pale. Manake Mungu hajakuumba kwamba wewe uanze kufuatafuta wanasiasa ukiwaomba kwamba eti wakigonya mnakwenda igonya hii mwache kabisa. Asante sana mtazamaji, tulikuwa na wageni wangu hapa, Profesa Faustin Ondore. Faustin Ondore ni profesa katika chuo kikuu cha Technical University of Kenya. Yeah, Kenya ndio. Unajatuambia kwamba kule unafundisha nini? Bado, kwa sababu kuniuliza bwana. Mimi niona wale hapo nimefuata maswali, kwa hiyo sitaki kuambia mambo. Hebu sasa. Kwenye chuo kikuu cha teknolojia tuna tuseme, ningesema kwa kimombo, faculty. Naam. Ya faculty ya sciences za uhandisi na teknolojia. Sasa idara yangu, mimi ni mkuu wa idara, inaitwa kwa kimombo tena, if I may, Aerospace and Aviation Engineering. Amesemaje? Aerospace and Aviation Engineering. Aerospace and Aviation Engineering. Sasa hiyo sasa ni kusema kwamba ni mambo ya ndege. Ni mambo ya ndege.
inaunduaje, ndege inapaaje, itatuaje. Wewe ni rubani wewe Profesa Rubani? Mimi hapana, mimi si rubani siku moja. Mimi ni mhandisi tangu nikuwa mtoto. Mtoto hivi kutoka shule. Nikasoma baadaye kidogo. Lakini sasa kwa hiyo tuna viwango tofauti kutoka certificate level, diploma. Na juzi tumeanza Profesa muda hatuna, kwa hivyo nakushukuru kwa kuchukua muda wako na kujumuika nasi katika mdahalo huu hii leo kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Vile vile ndugu Jonathan Wesaya, mchambuzi wa masuala ya elimu, nakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Bila kumsahau dada Jane Waithera, mnapoelekea katika siku ya kimataifa ya kuadhimisha wale wanaoishi na albinism, ningependa kupata kila laheri na karibuni sana tena katika kipindi cha Dau la Elimu siku nyingine. Basi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu kimefikia kikomo. Basi ningependa kuwashukuru wote watazamaji ambao wametoa michango yao kwa njia ya kupiga simu na vile vile wale ambao wametutumia arafa ambazo hatungeweza kuzisoma manake zilikuwa nyingi mno, na tunashukuru sana kwa muda wenu. Basi jina langu ni Franco Tieno, nampisha sasa mwenzangu Lofty Matambo na kipindi chake cha Kimasomaso kama ifuatavyo. Kwaherini inshallah.